2023 kuona ile tofauti iliyokuwepo baina ya rasimu ya kwanza na rasimu ya pili. Mr. Mohamed, kuna malalamiko ya kwamba nyinyi tume ya mabadiliko ya katiba hamkufuata baadhi ya masharti ya sheria ambayo ilikuwa inaongoza katika tume yenu na katika swala zima la kulinda muungano. Na hili linasemekana katika muundo ambao nyinyi mmeupendekeza, muundo wa shirikisho kwa maana ya serikali tatu, ambao huu umekuwa ukilalamikiwa hasa na wajumbe wa bunge maalum ambalo linaendelea hivi sasa kule Dodoma, ukiachilia mbali wale wa umoja wa katiba ya wananchi kwa maana ya UKAWA, wamekuwa wakisema kwamba nyinyi mmekuwa mmekiuka sheria ya mabadiliko ya katiba ambayo iliwataka nyinyi kulinda muungano, na kukiuka kwenu mmekiuka kwa kupendekeza shirikisho lenye serikali tatu. Hebu tupe ufafanuzi. Kwa kweli hiyo ni hoja ambayo haina mashiko, hoja ya kitoto kabisa, kwa sababu kwanza na hapa ningependa kusema kwamba kila wakati tulipopendekeza rasimu ya kwanza, tulipendekeza mfumo wa muungano wa serikali tatu. Na kabla hakutangazwa na kabla hatukuiwasilisha rasimu ile kwa rais, kwa sababu sisi ilikuwa ni tume ya rais. Tumeteuliwa na rais, kwa hivyo ni tume yake. Sio tume ya Warioba, ni tume ya rais. Warioba alikuwa kiongozi tu. Kwa hivyo rais tulimwendea, alielezwa na akasema endeleeni. Kwa hivyo swala la kusema kwamba tulivunja muungano au tulikuwa na kinyume na sheria halijakuwepo, kwa sababu rais mwenyewe alikubaliana na sisi tulipopendekeza rasimu ya kwanza kwa mfumo huu wa serikali tatu. Tulipopendekeza rasimu ya pili hivyo kabla haikuwasilishwa kwake rasmi, aliendewa na viongozi wetu, akamwambia bwana, mwelekeo ndio huu, tumependekeza mfumo huu, na akasema endeleeni. Sasa mtu anapokuja akasema kwamba tumevunja katiba, sasa rais mzima alikuweko pale na alikuwa anajua, na mwisho ye mwenyewe ndiye aliyeipokea rasmi akamwandikia mwenyekiti wa bunge maalum la katiba kumpelekea rasmi, akaichapisha kwenye gazeti rasmi la serikali. Sasa kama kweli ilikuwa tumevunja muungano au ilikuwa pendekezo la serikali tatu lilikuwa lina athari ya kuvunja muungano, sasa rais mwenyewe alikubaliana na sisi na ameipeleka rasimu tena kwa barua yake rasmi. Sasa hilo si kweli. Lakini jambo jingine ningependa nieleze muhimu watu wakaelewa. Hakuna hata nchi moja duniani inayoendeleza mfumo wa shirikisho ikawa ina matatizo ya kuvunjika kwa muungano. Hakuna. Tizama United States of America. Ina mfumo wa shirikisho. Limedumu, mfumo ule umedumu miaka 220 sasa. Hawana tatizo kwa sababu walikuwa na mfumo wa shirikisho. Kwa hivyo mtu anavyosema kama mfumo wa shirikisho utavunja muungano, si kweli. Ichukue Ujerumani, Federal Republic of Germany. Wana mfumo wa shirikisho. Wako pale furaha mustare. Hawana tatizo. Ichukue India. Chukua Nigeria. Chukua Australia. Chukua Canada. Hizi ni nchi zote zinaendeleza mfumo wa shirikisho. Na hatujasikia matatizo yoyote ya kutaka kuvunjika kwa muungano. Na kwa nini? Kwa sababu mfumo ule unawapa ruhusa wananchi wa pande zote za muungano zilizoungana au pande zote, state zote, haki sawa na hadhi sawa ndani ya muungano. Na upande wowote ukitaka kujitenga umepewa ruhusa kupiga kura ya maoni. Tumeshuhudia juzi Uingereza hapa. Canada na Quebec wamefanya mara mbili. Wamepiga kura ya kutaka kujitenga. Wameruhusiwa. Kwa hivyo leo mtu useme kwamba anataka ajitenge kwa nini? Kwa sababu ikiwa unatoa haki na hadhi sawa kwa nchi zilizoungana, huna matatizo. Kwa hivyo mfumo wa shirikisho, hakuna ushahidi kwamba mfumo wa shirikisho unaweza kuvunja muungano. Hakuna ushahidi wewe. Experience imeonyesha ulimwenguni kote hajapata kutokea. Lakini miungano iliyovunjika imevunjika katika mifumo ipi? Mifumo hii ya kimabavu bavu hii. Mifumo hii ambayo inatoa haki kubwa zaidi kwa upande mmoja wa muungano au yule anaonekana kwamba ni mkubwa, na inamnyima haki huyu mdogo. Ndio miungano iliyovunjika. Nitakupa mfano. Nani muungano wa Egypt na Misri? Umevunjika miaka mitatu tu baada ya kuundwa kwake. Kwa sababu Egypt na Syria. Umevunjika miaka mitatu tu baada ya kuanzishwa.
Senegambia, muungano kati ya Senegal na Gambia, ambao ulisuko kwa misingi hiyo kwamba Senegal ndo baba, ndo mkubwa, Gambia mdogo. Akapewa haki zaidi Senegal na huyu mdogo akale. Umevunjika. Yugoslavia, kule kulikuwa kuna nchi kama sita hivi. Tena zimeunganishwa kwa nguvu. Lakini matokeo yake imevunjika. Czechoslovakia, baina ya Slovak na Czech Republic, walikuwa nchi moja. Lakini Czech ndo alikuwa ndo baba, ndo mkubwa, ndo ana maamuzi yote yanafanyika kule. Wa Slovakia wakasema hatuwezi kuendelea na muungano, umevunjika. Soviet Union, Urusi, ilikuwa na zile republic 12 ulikiitwa Union of Soviet Socialist Republics, umevunjika, umesambaratika baada ya miaka 70. Kwa hiyo ushahidi wa kutosha upo wa miungano inayovunjika katika mifumo hii kama hii tuliona. Na huu wa kwetu kwa kweli, kama utaendelea hivi, mimi nathubutu kusema kwamba siku moja utavunjika. Mr. Mohamed, kwa kuwa moja kati ya sababu ambazo mlizainisha kama tume ya mabadiliko ya katiba ya kupendekeza muundo wa shirikisho kwa maana lenye serikali tatu ni kuondoa kero za muungano, kumekuwa na hoja mbalimbali zikizungumzwa kwamba kwa nini sasa tusiboreshe muundo wa serikali mbili kwa kuondoa zile kero mbalimbali za muungano, hasa zilizokuwa zikilalamikiwa na Wazanzibari, na tukawa na serikali mbili zilizoboreshwa badala ya kuwa na shirikisho lenye serikali tatu. Tuambie hilo. Huwezi kuboresha muungano kwa kuendeleza mfumo wa serikali mbili, kwa sababu tatizo ni mfumo wa serikali mbili, ndio tatizo. Na ndio maana nikasema hivi kwamba tume zote zilizoteuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimependekeza hivyo. Tume ya Nyalali imependekeza serikali tatu, tume ya Jaji Kasanga imependekeza serikali tatu, wabunge wa kundi la 55 G55 umependekeza hivyo, na bunge zima ambalo wakati ule lilikuwa bunge la CCM, lilikuwa bunge lote la CCM likapitisha azimio lile la kuanzishwa mfumo wa serikali tatu. Mwalimu Nyerere peke yake ndio alopinga ile, lakini ilipitishwa. Alhaji Abul Jumbe alikuwa rais wa Zanzibar, alikuwa makamu wa kwanza wa rais, alikuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alipendekeza hiyo. Sasa kwa nini hawa wote hawa waliopendekeza hivyo si wajinga? Hawakuwa mazuzu hawa. Hawa walikuwa watu wana heshima zao, wana akili zao, wasomi wakubwa. Kwa nini ukapendekeza mfumo sika? Kwa sababu ndio njia pekee ya kunusuru muungano, na njia ndio pekee ya kuleta haki na hadhi sawa kwa nchi zilizoungana. Kwa hivyo tatizo huwezi kuboresha huu. Huwezi kuboresha kwa serikali mbili. Haiwezekani hata siku moja. Ndo utazidi hasa kuleta matatizo. Na kwa kweli sasa hivi huko tunakokwenda ndo matatizo yataongezeka zaidi. Na nitakuja baadaye tutaongea zaidi kuhusu hili. Tukiacha majukumu yako kwa maana ya kuizungumza tume ya mabadiliko ya katiba, tuhamie sasa kwenye bunge maalum la katiba. Baada ya kumaliza kazi yenu, tumeingia kwenye bunge maalum la katiba. Tumeona sintofahamu ilivyotokea tangu bunge hilo lianze mpaka hivi sasa ambapo wamekwisha kuja na rasimu ya katiba inayopendekezwa. Tupe mtazamo wako katika hilo. Mimi nafikiri bunge maalum la katiba ndio limesababisha matatizo tulionayo. Kwa njia mbili, kwa namna, kwa muono wangu. Kwanza, kwa kweli ilikuwa ni makosa, tena makosa makubwa sana, kuwaingiza wabunge wote katika bunge lile maalum la katiba, kuwaingiza wawakilishi wote katika bunge lile maalum la katiba. Hao ni wanasiasa, hawa wana maslahi yao. Hawa wote hawa wamekaa wanatizama hii katiba tutakayoiunda, tutakayopitisha. Mimi kama mwakilishi, mimi kama mbunge nitakuwa wapi mwaka 2015? Hili ndio tatizo. Nchi zinapotaka kuunda katiba popote ulimwenguni haziwaingizi wanasiasa katika bunge maalum la katiba. Kenya walijitahidi sana, wamewatoa wanasiasa. Na wajumbe wa bunge maalum la katiba, kwanza ili waonekane kwamba wao wanafanya kazi zao kwa uadilifu, hawapaswi tena kugombea nafasi yoyote katika katiba ile watakayopitisha. Kwa mfano Kenya,
wale waliokuwemo ndani ya tume, wale waliokuwemo katika bunge lile maalum la katiba, wamepigwa marufuku, wale hawawezi kugombea nafasi yoyote ambayo chini ya katiba ile kwa muda wa miaka 15 mpaka baada ya miaka 15. Kwa nini? Kwa sababu walipokwenda kwenye bunge maalum la katiba pale walitakiwa wao wanafikiria maslahi ya taifa, sio maslahi yao. Sasa tatizo ya bunge letu ni kwamba kila mbunge, kila mwakilishi anajiangalia yeye, mwaka 2015 mimi nitakuwa wapi? Ndio hilo tatizo lilikuwa nalo la kwanza hilo. Lakini tatizo la pili, sheria inavunjwa, sheria ya imevunjwa kule kwenye bunge na kanuni. Na kilichobaya zaidi ni kwamba hata ndizi kanuni imechukua siku 45 kuunda zile kanuni chini ya mwenyekiti wa mheshimiwa Pandu wa Merki Ficha. Kanuni zimepatikana lakini zinatenguliwa kila siku, kila siku zinatenguliwa. Sasa katika hali kama ile, huwezi wewe leo ukapata katiba kweli ambayo inawakilisha maslahi ya wananchi. Katiba utakayopata itawakilisha maslahi ya wale wanasiasa waliokuwa. Ndio maana wanathubutu, kama mwenyekiti anathubutu kutengua zile kanuni, anakwenda wakati mwingine hata kinyume na sheria. Kwa mfano sasa hivi leo unasikia baadhi ya wajumbe watakuwa na kupiga kura, walikuwa na hija, watapiga kura huko kinyume kanuni hazikusema hivyo. Kwa hivyo zimetunguliwa ili kuhalalisha hilo. Mfahamu? Na hata katika historia ya bunge letu, mbunge anapiga kura anapokuwepo ndani ya bunge. Ukiwa nje ya bunge tu, hujasafiri, uko pale pale ndani yake, lakini ukiwa nje ya bunge, wewe kupiga kura, kura yako inakuwa no, zero. Sasa leo tumefika hadi kufanya hivyo. Mtu amekwenda kuhiji, amekwenda kufanya maghfira, yuko kwenye ibada. Kama mtu sasa hivi anaswali alafu unamgonga unataka kuzungumza naye mambo ya biashara, haiwezekani. Tumefika huko, tumefikishwa huko. Sasa mimi nasema kwa kweli inasikitisha, inasikitisha. Na mambo mengi mengi yamefanyika mle kwenye bunge lile ambayo yanasikitisha. Matusi, watu wametukanwa pale, wametukanana watu wazima. Kile ni chombo kitakatifu, kile ni chombo ambacho wananchi wanategemea kwamba kitawapatia katiba watakayoilinda, watakayoitetea kwa muda wa miaka 50 mpaka 100 ijayo. Upi mtazamo wako sasa kutokana na swala la kujiondoa kwa kundi la baadhi ya wabunge na wawakilishi ambao wanajiita kundi la Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, lakini pia kujiondoa kwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud? Tupe mtazamo wako katika hili. Kwanza nizungumze hii kuhusu UKAWA. Mimi sisi taasisi yetu ya ZIRP tumefanya kongamano. Tumefanya kwanza la ndani alafu tukaenda nje ili kupata mawazo. Na tumefikia hitimisho kwamba sisi tulitaka wabunge wote, wajumbe wote wa bunge maalum la katiba warudi bungeni. Ndio msimamo wa ZIRP wa bunge. Sisi hatukusupport UKAWA au mbunge mwingine yote kutoka. Kwa sababu yote ile. Kwa sababu sisi tunaamini kwa dhati, na mimi kama mwanadiplomasia wa zamani naamini kwamba majadiliano ndio msingi wa maelewano. Sasa unapotoka, sasa unakuwa unajadiliana na nani? Kama kulikuwa kuna mapungufu yote ambao upande ule umeyaona, mwaseme pale. Ndio art of negotiation, mna negotiate pale. Sasa ukiwa uko nje, kwa hivyo sisi tulipendekeza wote warudi. Lakini swala la kujiuzulu mwanasheria mkuu wa serikali kwenye ile kamati ya uandishi wa katiba, nafikiri ilikuwa ni jambo la msingi, na nakubaliana naye kabisa. Kwa sababu tulipata habari kwamba kulikuwa kuna mambo 17 ambayo yalipelekwa pale kwenye bunge. Yale yalikuwa ni maslahi ya Zanzibar na yalikataliwa kwa mujibu wa kauli ya mwanasheria mkuu, yalikataliwa. Sasa unapokuwa upande mmoja wa muungano umetoa mapendekezo na mtu wa kuarticulate au ya kuelezea kwa fasaha mkubwa mapendekezo yale ni mwanasheria mkuu wa serikali, ameshindwa kuyaingiza, yamekataliwa, sasa hana sababu isipokuwa kutoka.
hana sababu sio kutoka kujiuzulu, kwa sababu yeye hawezi akaonekana kwamba na yeye amehusika katika kuandika mambo ambayo hayana maslahi kwa Zanzibar. Kwa hivyo nafikiri alichokifanya ni sawa sawa. Na ndio maana pingine ninathubutu kusema kwamba hata serikali ya mapinduzi ya Zanzibar haikumtia hatiani. Haikumtaka ajiuzulu kama mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu amekwenda pale kupendekeza maslahi ya nchi. Na kwa kweli mwanasheria mkuu wa serikali nchini kokote kule anatakiwa asiwe ameegemea upande fulani wa kisiasa. Asiwe mtu wa kisiasa siasa. Na ndio maana yule mwanasheria anateuliwa in his individual capacity kama mwanasheria wa serikali, sio kama mtu anatoka chama fulani. Kwa hivyo nafikiri Masoud Othman Masoud amefanya jambo la uadilifu mkubwa sana kwa kujitoa katika kamati hili. Okay. Tukizungumza katiba tunazungumzia jambo la maridhiano. Unadhani kuna uhalali wowote kwa kuendelea kwa bunge maalum la katiba, lakini pia kutoa hii rasimu ya katiba inayopendekezwa licha ya kwamba kuna mpasuko kwa maana ya baadhi ya wajumbe kutoka ndani ya bunge hilo, lakini pia hata viongozi wakuu wa kisheria wa Zanzibar kutokuwepo katika bunge hilo, nikimaanisha mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia nikizungumzia waziri wa katiba na sheria ambaye anatokana na CUF. Nakubaliana na wewe kwamba katiba popote lazima ni